Ningependa kuchukua hii fursa ku appreciate the whole project ya revival ya hii meter gauge ya kutoka Naivasha mpaka hapa Kisumu. Lakini malalamishi yetu ya kwanza kabisa ni kwamba sisi hatujaona hapa Butere ile process ya na policy ya serikali ya kuhakikisha kwamba kama kuna project area fulani 30% ya ile labor inakuwa supplied kwa hiyo project ni wale locals. Tumeona kila mtu mwenye amechukuliwa si hata mtu wa Butere, na to our surprise si hata mtu wa hapa Western Kenya, ni wale foreigners wametoka huko wamekuja kufanya zile kazi ambazo zinaweza fanywa na hao vijana Butere, kama kulima rail, kufieka, kuslash. Huko Naivasha tuliona wakichukua locals, huko Kisumu tumeona wakichukua locals, lakini wakati hapa wamefika hapa tunaona foreigners ndio wanakuja kufanya zile kazi ambazo locals wanaweza fanya. But tunasema kwamba hata ile technical know-how kama kuna wale ile skill yenye watu wanahitaji pia nayo at least waende local kwanza, wakihakikisha kwamba hiyo skill hakuna locally, ndio wakuwe able kufanya nini, kuhaya wale foreigners. Na tunaomba MD ule wa Kenya Railway plus na wale wako concerned waingilie hapa na waangalie na wahakikishe kwamba locals ndio wale wamekuwa wamechukuliwa wamefanya ile kazi yenye imepeana apre. So si eti viongozi wamelala na foreigners wanakuja wanachukua kazi, ni ule contractor ambaye amekuja na hii project ndio amekuja kwa ile mlango ya nyuma. Yeye hajakuja hapa akaingia akaona assistant chief, akaona chief, akaambia locals nimekuwa nao hii asubuhi tukifanya mkutano, wao wamesema wao waliona kazi ikiendelea. So ile procedure haikufuatwa. Yeye amekuja na foreigners. Kazi ya mkono haihitaji kuwa na good conduct certificate. Inahitaji tu mtu kuwa na akili ya kufanya kazi. Reli itaamusha biashara yetu ya Butere, na reli itafanya usafiri uwe bora katika Butere na beyond. Kimoja nataka kuambia serikali, ambapo watu wangu wanalalamikia, wafanyikazi wote ambao wanarekebisha hii reli ya Butere ni watu wa jamii moja, wanatokea huko sehemu za Nyanza, na wakaaji wa Butere saizi hawako na furaha vile. Juu tulikuwa tunadhania matunda kama haya yakija, basi pia watu itaboresha uchumi, watu watapata ajira, watu wetu watapata hela kidogo iwasaidie waweke ugali kwa meza. So ningeomba serikali kuu tafadhali na idara ya railway wajaribu wachanganyisha hawa watu. Hata sisi huku pia tunataka ajira. Siko manyata. Sisi mitaona kulikuwa mtu amechukua simu juzi na saizi haiko.